Angalie ya kwamba mwalimu wa kemia amemduga buduki twatwa. Amujapo wanafunzi mwabaje. Asiku ya leo ningetaka tuongee kuhusu mambo matatu. Tutaangalia kuhusu tanakari za sauti, tuko pia na vitawe na methali. Vitawe inamaanisha maneno ambayo yana maana sawa. Kwa mfano tuna faba, baba, faba. Tuko na neno faba, faba. Tuko na faba. Faba, faba. Tuko na, yup. Tuko na neno faba, faba. Faba ni mumea. Faba ni mumea na faba ni kutia ulebo, ulebo. Kwa mfano mwalimu wenyu wa Kiswahili hujifaba, hujifaba vizuri. Pia tuko na neno lingine. Pia tuko na aina ingine ya kitawe ambayo ni miba. Kuna miba na kuna miba. Kuna miba na miba. Mfano katika sentensi, miba ni kudugwa na miba na miba ni kudugwa miba. Niko na mfano mwingine. Ningetaka leo tuangalie pia kuhusu matumizi ya D na sha. Kuna D na kuna sha, sha. Si heshe. Mifano katika sentensi kuna shagu, shako, shako, shia, shakwa, shaze na kadhalika. Tunaelewana? Ningetaka pia, ningetaka tuangalie matumizi ya D. Tuko na mifano katika sentensi. Baada ya uchaguzi, Raila Odinga ndiye aliyemwalika Mwai Kibaki Bodo kwa chakula cha mchana. Baada ya kupigwa na wasewase, Ruto ndiye aliyeamua kujipeleka Hague. Ama ukipenda Hague. Na pia kwa kasi ya sianda ya Kiswahili ningetaka munimaridhie hadithi ifuatayo. Simba alikula swara harafu.